Kwa maelfu ya miaka, watu wa Uingereza walikuwa wakitumia shaba ya zamani kutengeneza zana za vita na kama sarafu ya biashara. Lakini karibu 800 BCE, hiyo ilianza kubadilika. Thamani ya shaba ilipungua na kusababisha mzozo wa kijamii na shida ya kiuchumi, kile ambacho tungeita kuporomoka kwa uchumi leo. Nini husababisha kuporomoka kwa uchumi? Hii imekuwa mada ya mjadala kwa wataalamu wa uchumi, na kwa sababu nzuri. Kuporomoka kwa uchumi kunaweza kuwa kupungua kwa shughuli za kiuchumi katika nchi moja ambako hudumu kwa miezi, kushuka kwa muda mrefu na madhara ya ulimwenguni ya kudumu miaka au chochote katikati. Kuharibu mambo zaidi, kuna vigezo vingi ambavyo vinachangia afya ya uchumi na kufanya kuwa ngumu kutaja visababishi bayana. Itasaidia kufikiria kwa mapana. Kuporomoka kwa uchumi hutokea wakati kuna mhitilafiano, hasa kwa usawa kati ya bidhaa na kuhitajika kwake. Kuna kutolingana kati ya bidhaa ngapi watu wanataka kununua na bidhaa na huduma ngapi wazalishaji wanaweza kutoa, na bei ya hizo bidhaa na huduma zinazouzwa, na kusababisha kupungua kwa uchumi. Uhusiano wa uchumi kati ya wingi wa bidhaa na kuhitajika kwake unaonyeshwa katika viwango vyake vya mfumuko na viwango vya riba. Mfumuko wa bei hufanyika wakati bidhaa na huduma zinakuwa ghali zaidi. Kwa njia nyingine, thamani ya pesa inapungua. Bado, mfumuko wa bei sio lazima kuwa jambo baya. Kiwango cha chini cha mfumuko huhamasisha shughuli za kiuchumi, lakini mfumuko wa bei wa juu ambao huambatani na kuhitajika kwa wingi unaweza kusababisha shida kwa uchumi na mwishowe kusababisha kuporomoka kwa uchumi. Viwango vya riba wakati huo huonyesha gharama ya kuchukua deni kwa watu binafsi na kampuni. Kiwango hicho ni 1% ya kila mwaka ya mkopo ambacho wakopaji hulipa kwa wadai wao hadi mkopo utakapolipwa. Viwango vya chini vya riba vinamaanisha kuwa kampuni zinaweza kumudu kukopa pesa zaidi na kutumia kuwekeza katika miradi zaidi. Riba ya juu huongeza gharama kwa wazalishaji na watumiaji na kupunguza shughuli za kiuchumi. Kuyumbayumba kwa viwango vya mfumuko na riba kunaweza kutupatia ufahamu juu ya afya ya uchumi. Lakini ni nini husababisha kuyumbayumba huku kwanza? Sababu dhahiri zaidi ni mshtuko kama janga la kimaumbile, vita na sababu za kijiografia. Mtetemeko wa ardhi kwa mfano, unaweza kuharibu miundombinu inayohitajika kutoa bidhaa muhimu kama mafuta. Hii inalazimisha upande wa wingi wa bidhaa kulipisha zaidi kwa bidhaa zinazotumia mafuta, kupunguza kuhitajika kwake na kuporomoka kwa uchumi. Ila baadhi ya miporomoko ya uchumi hutokea wakati wa ustawi wa kiuchumi. Wanauchumi wengine wanaamini kuwa shughuli za kibiashara kutoka kwa upanuzi wa soko wakati mwingine zinaweza kufikia kiwango kisichoweza kudumishwa. Mfano, mashirika na watumiaji wanaweza kukopa pesa zaidi wakitumia ukuaji wa uchumi utawasaidia kupunguza mzigo huo. Lakini ikiwa uchumi hautakuwa kwa haraka inavyotarajiwa, wanaweza kuwa na deni zaidi kuliko wanavyoweza kulipa. Ili kuulipa, itabidi waelekeze pesa kutoka kwa shughuli zingine na kupunguza biashara. Saikolojia pia inaweza kuchangia kuporomoka kwa uchumi. Hofu ya kuporomoka kwa uchumi inaweza kuwa unabii wa kujitimiza wenyewe. Ikiwa wazalishaji wanaweza kupunguza gharama za kufanya kazi, kusaidia kustahimili kushuka kwa kuhitajika kwa bidhaa. Hii inaweza kusababisha mzunguko mbaya, maana upunguzaji wa gharama hupunguza mishahara na hitaji la bidhaa. Hata sera ya kuzuia kuporomoka kwa uchumi inaweza kuchangia. Wakati nyakati ni ngumu, serikali na benki kuu zinaweza kuchapisha pesa, kuongeza utumiaji wa pesa na viwango vya chini vya riba ya benki. Wakopeshaji wadogo wanaweza kupunguza viwango vyao vya riba na kufanya deni kuwa nafuu ili kuzidisha utumiaji wa pesa. Sera hizi sio endelevu na zinahitaji kuondolewa ili kuzuia mfumuko mpya wa bei. Hii inaweza kusababisha kuporomoka kwa uchumi ikiwa watu wametegemea sana deni la bei rahisi na kichocheo cha serikali. Kuporomoka kwa shaba nchini Uingereza kulimalizika wakati kukubaliwa kwa chuma kulisaidia kugeuza kilimo na uzalishaji wa chakula. Masoko ya kisasa ni tata zaidi na hufanya maporomoko ya uchumi leo kuwa magumu zaidi kukabili. Ila kila kuporomoka kwa uchumi hutoa data mpya kusaidia kutarajia na kushughulikia miporomoko ya baadaye kwa ufanisi. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.